Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mimi wako tena Pastor John Ngaho, na wakati huu ni wakati ambao nimekuja ili niweze kumalizia siku ya leo. Ninajua ya kwamba Mungu ataweza kukubariki, Mungu ataweza kukuinua. Ninajua kwamba wewe uko mahali ulipo na unangoja mkono wa Mungu, unangoja kuona mkono wa Mungu. Siku ya leo nimekuwa nikiomba na watu wengi, na wengi najua wamemuona Mungu, wengine najua watamuona Mungu na wataendelea kuishi maisha ambayo wanatamani kuwa nayo. Kuna wale ambao wamekuwa wagonjwa, tumeomba na wao siku ya leo. Kuna wale ambao wamekuwa na mashida kadha wa kadha na nimeweza kuomba na wao. Wengine hawajanipigia simu lakini nimeweza kuwaombea. Kuna wale ambao wametuma messages zao na kuambia kwamba nimeweza kukuombea, na wakati huu nimekuja ili tufunge siku ya leo. Nimwachie baraka za Mungu ziwe pamoja na nyinyi. Kile ambacho ningetaka kukuambia nikifunga siku ya leo ni kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu. Nataka tu tuangalie maandiko moja ambayo iko katika kitabu cha Luka, Luke 18 mstari wa 40 hadi mstari wa 42. Nitasoma kwa Kiingereza. And Jesus stood, naye Yesu akasimama, and commanded him to be brought unto him, na akaamuru aletwe kwake. And when he was come near, na alipokaribia, he asked him, Yesu akamuuliza, saying, akamuuliza, what will you want me to do? Ungetaka nikufanyie nini? And he said, naye akasema, Lord, Mungu, that I may receive my sight. Ningetaka kuona. Huyu ni mtu mmoja alikuwa amekaa miaka mingi akiwa kipofu. Alikuwa amekaa macho yake akiwa amefungana. Alikuwa anatamani miaka mingi kuona. Namuona ikiwa mtu ambaye alikuwa amekaa mahali wakati mwingine akaa peke yake, kwa sababu hawezi fungua macho yake aweze kujionea hata ni nani hayuko karibu na yeye. Akakaa na akakaa, mara akakuwa mtu mwenye shida mingi. Na nafasi ya kwenda kwa zile sherehe, hata angeweza kualikwa mahali, huyu mtu hangeweza kwenda katika ile sherehe. Shida nyingi kwa sababu macho yake yalikuwa yamefungana. Yaani kwa sababu alikuwa kipofu. Lakini siku moja Yesu Kristo alikuwa anapita mahali pale, na huyu mtu akaanza kuitana. Naye Yesu Kristo aliposikia anaitana, akasema na aletwe hapa karibu na mimi. Yule mtu alipokaribia pale kwa Yesu, Biblia imesema ya kwamba Yesu akamuuliza, akanikufanyie nini? Naye yule mtu akamwambia, Bwana Yesu, mimi ningetaka tu jambo moja na ningetaka kuona. Mara hiyo hiyo Yesu akaongelesha yale macho, na yule mtu akapokea uponyaji na akaanza kuona. Alichukua hatua ya imani na akajua ya kwamba Yesu Kristo amebeba uponyaji, na kupitia Yesu Kristo ataweza kuona mara ya pili. Hili ni jambo ambalo linanifurahisha sana, na linalionyesha hatua ya imani. Uko pale, uko na shida moja ama nyingine, jambo ambalo ningekuomba ni uchukue hatua ya imani na umuite Yesu Kristo, kama vile huyu kipofu aliweza kumuita Yesu na akaweza kuamini ya kwamba Yesu akiongea, yeye ataweza kupokea uponyaji. Naye mara hiyo hiyo akaweza kupokea uponyaji, macho yake ikaanza kufurahia maisha. Hivyo hata wewe siku leo ninakuongelesha na kukuambia ya kwamba Yesu anao uwezo wa kufungua maisha yako. Haijalishi unapita shida aina gani, haijalishi yale mambo ambayo yamekushinda, lakini Yesu atakuja na atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi nimekuambia ya kwamba muamini Yesu na mambo yote itawezekana. Ningetaka sasa ufunge macho yako na ili tuweze kuomba. Na ukitaka kunifikia, piga nambari ya simu 07, yani 0715 619700. Ukipiga ile namba nitaweza kuongea na wewe
na tutaweza kuomba pamoja. Wacheni na tukaombe. Ewe Mungu, tukurudishia shukrani, tusema ni asante. Yesu Kristo, mimi kama mchungaji wako nimekuja mbele zako. Namkumbuka mtazamaji wangu ambaye anatazama hiki kipindi katika Facebook mfano wa familia. Mwangalie Yesu Kristo yule aliye mgonjwa. Mwangalie Yesu Kristo yule ambaye amefinyiliwa na shetani kwa mambo tofauti tofauti. Yule ambaye Yesu Kristo ameweza kuwekwa picha ambayo ni mbaya. Yule ambaye ameweza kudharauliwa. Yule ambaye biashara yake haiendi vizuri. Yule ambaye watoto wake wanaendelea kuhangaika. Yule ambaye familia yake inaendelea kuhangaika. Yule ambaye bwana ama bibi yake anaendelea kuhangaika. Yule ambaye wazazi wake wanaendelea kudhoofika afya. Yesu Kristo, naongelesha maisha ya huyu na nasema kuanzia sasa hivi, kama vile uliweza kufungua yule kipofu macho yake na kaanzia kuona tena, hata huyu nanenea maisha yake kuanzia wakati huu, awe karibu ama awe mbali, kuanzia sasa maisha yake yataanza kuwa mazuri. Kuanzia sasa maisha yake yataanza kufunguka. Ni asante Yesu kwa sababu umenisikia. Ni asante Yesu kwa sababu umembariki. Endelea kuwa nasi, endelea kumbariki. Mlinde na malaika wako mfalme wa falme. Wacha damu yako iweze kumzunguka. Katika jina la Yesu.